nini mkanda huo ndio? Eh, nakumeleza hawa. Eh, kwanza mkawa flo yoyo. Ina vele nemba hao corona kuvolela. Ah, sokuagana ne kwa kwa karata sita. Eh. Eh, mkanda mwana eh kama sonta vele moyo ono kwa moyo mwishanga leti leti. Eh, mahwazi maya. Ewa vele somanye ne kota. Eh. Ni kwa nini nalikendi le seria yoyo sina swali. Ni kwa sina baya mbola na mbola kama ye. Lakini wao manyile sehemu. Na wao bali bantu bala anja kama yenda. Ni wao banja kulo. Yaani bantu bala mane mwe balo. Mm. Wao bali sa, ni bali papo wa sana na bali leo sa nywe changa. Bo silambo leta. Leo bali achi changa samupa nende wafula. Na alafu mwana wa wafulo yoyo nende Amos. Nani? Thank you.